Baada ya kudownload application hii ya tap to earn, so kuna njia rahisi kabisa ya kutengeneza mpunga. So wameweka hapa vitu vyao ni virahisi kabisa, ambako kwa siku unaweza kupata hadi rupia 3000, ambako kwa kikawaida kabisa nafikiri ni kama 50 hivi ya Kitanzania. So unaweza ukafanya calculation zako. So namna gani unaweza kupata hela kwa kutumia application hii? So kwa kutumia application hii kuna vitu tofauti vya kuzingatia ili kuweza kupata hela zako kwa siku. Then tutaenda kuangalia namna gani tunaweza kuziruhusi draw na kuanza kuzitumia. So kama ni kwa mara yako ya kwanza, make sure una subscribe channel hii. So kitu cha kwanza cha kuzingatia ni kusubscribe channel hii, alafu then tupate kuanza. Utaweza kudownload application hii ambayo imeitwa tap to earn. So after kudownload kuna mambo kadhaa ya kuzingatia. So baada ya hapa, kama unavyoona hapa, wameniletea application, wameniletea kazi nyingi za kufanya. So miongoni mwa kazi ambazo wanatakiwa kufanya, una click kazi yoyote ambayo kwako inakuwa ni kama mission. So wanakuwa wanakupa preview kazi za kufanya. So unaambiwa cha kwanza open, utatakiwa open application hii na ufanye registration, alafu utumie application hii at least dakika 5. Alafu kingine unatakiwa redeem point. So hiyo ni miongoni mwa kazi. So nikisema hapa start mission, nitaenda download, ambako application hii ni kwa ajili ya madikodiko. So tupate ku start mission, tuone imekaa vipi. So unaona web page haiko available fresh, but kazi zake ni kama hizo hapo. Hizi wamekuletea application nyingi na tofauti. After ku click application, description ni kama hiyo hapo. Open application, kaa huko dakika kama 5 hivi, then unaweza ukarate application hiyo ili kuendelea kuongeza mpunga wako, ambako utakapofanya hivyo rate yako ni dola ni kama vile 1429. So hii kidogo ni nzuri na ni kali kidogo. So kuna hii questionnaire. Okay, miongoni mwa vitu ambavyo vitakuja siku za karibuni, kutakuwa na questionnaire, kutakuwa na create account, unapewa shilingi 3000, unakuangalia video 1000, complete mission unakuwa unapata 2000. So hiyo ni miongoni mwa vitu vizuri kabisa kwa kutumia application hii. So make sure unakuwa na application hii na unaweza kuinstall kupitia Play Store. So unaipataje? Unapoingia Play Store na kusearch, utasearch to tap to earn, tap to earn. So tap to earn ziko nyingi, but utakapo click ila mambo mengi. Kuna kucheza game huko ndani yake, kuna kuanswer baadhi ya maswali, kuna kucheza game tena, yani aina mambo mengi. Alafu kwenye mfumo wao malipo cash out, kuna PayPal, kuna Amazon gift card. Hizo ndio njia zao za malipo. Pia kuna Visa. So make sure unakuwa una kimoja kati ya hivyo hapo ili kuweza kutengeneza pesa zako. So after kuingia kwenye task ambayo umeamua kuifanya, mfano kama kwa siku umeamua kuchukua 200 kufanya kazi ya hiyo 200, so utaambiwa utafanya registration. Yani kila mission inakuwa ina kazi yake husika. So cha msingi ni kufuata hizo precaution ambao wamekupa. So open application for baada ya ku start. So baada ya hapo naona internet kidogo inakuwa ina lose. So make sure njia ni hizo rahisi kabisa. After kufanya hivyo utakuwa unaweza kuingiza mpunga wako kupitia online. Njia ni rahisi kabisa. Pia unapofanya invitation, unapokuwa unamwalika rafiki yako, unakuwa unaweza kuingiza kibunda pia. So make sure unawalika hata na marafiki zako karibu. Utaweza kucopy hii code then utakapomtumia na kuinstall, pia kwako itakuwa ni faida kubwa sana. So make sure unakuwa na application hii.